again, I'm the one and only first lady without a president, because you know what, I am the president. Wow. Anyways, as I told you guys, when I posted my last video was in March, I think, and I explained to you guys why I've been away, but now I told you I remember that video. I said I'll be back in June, and this is June. So we are coming back in June with Table Talk. Things are about to change. As I said, I wanted to do something very different. So we're gonna be having debates every week. I think every Sunday or Saturday or Sunday we might have a video on my channel. So kama una watu ambao ni wa familia, unajua baada waje subscribe kwenye channel yangu, hakikisha mnafanya hivyo. Tuungane kwa pamoja. This is about to be big. Tutakuwa wa host tofauti tofauti, sitakuwa peke yangu. Angel Vumilia is coming back on the channel. Clementine atakuwa hapa sometimes, and there's two brothers ambao watatujoin, two or three brothers ambao watatujoin na sisi kwenye channel ili ya kudiscuss mambo tofauti tofauti. So today is just me telling you guys what's going to be happening on the channel. So kama uja subscribe, make sure you do that. Una share the link na watu wengine, hakikisha na wako notify when tunapost video mpya mpya, wanapata hizo taarifa za bad. What I want to do with the channel at the moment is something like, it's almost like a talk show ambayo tutakuwa tunahave every weekend, tutakuwa na debate tofauti tofauti. So I'm asking you guys kunisaidia kitu ambacho nataka mnisaidie nacho, ni kusema kama if you have a topic idea ambayo unaweza kufikiri labda itatusaidia ku grow as a channel, at the same time kama uko na swali lako ambalo unakuwa nataka ujibiwe, au uko natafuta majibu kutokana na swali lako, ndio we not experts, labda tuko, it's not our profession in that particular department ambayo swali yako inaweza kuwa iko inaelekea huko, but tuta try our best kujibia maswali yote. So kama uko na swali, nitafute kwenye platform zangu za social media, Instagram, Facebook and nani, Snapchat and TikTok, I'm there as well. Natumia all fasi zote jina la Rachel Saidi. Nafikiri ukienda kutatu Rachel Saidi kwa platforms zako zote, na mimi utanipata. Na kama uko na namba yangu ya WhatsApp, then tumia my WhatsApp to get to send your messages, your mapendekezo na vitu vingine vingine kwa ajili ya kugrow channel yangu. So kitu ni kama to go back. Now this time around, not even Corona is going to stop us. We are coming back strong. I want us to grow together. I want us to achieve a lot together. Na kitu chingine nataka niseme, hii Table Talk sio ya Rachel Saidi peke yake au mahost ambao watakuwa hapa peke yao, hapana. Hii Table Talk it's open to all of us. Kwa mtu ambaye atakuwa na topic yake na unataka kuwa to the channel, make sure unani contact. Tunabuka an appointment with you tujue when uko available ku shoot, kwa sababu as well tujue jinsi gani ya kuorganize hiyo siku yako ya shooting, so that tuna keep every weekend kuna kwa huko episode fulani ambayo tutakuwa tuko tunafanya. So kama unataka kuwa kwenye channel na ni contact, topic yako itahusu nini, make sure you have enough research and make sure I'm well prepared as well, wakati nauliza maswali yangu yawe best exactly on what we are going to talk about on that particular day. So you are uko welcome to let your friends along if you guys want to debate as friends, or muko na group ya watu ambao mnapenda ku debate on that day. I'm more than happy to have you guys on the nani kwenye show. So tuko nafanya something like the real, you know how they sit down wanaongea vitu moja mbili tatu. Yes, this is the first time, Babondo, we are also introducing our first talk show. And your first host is me, the first lady to do something. Wow. Tena yeye nakuletea Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kibembe. Sometimes you know where I'm from, niko Mbembe. So sometimes you get to see the other side of me. Nikiongea lugha yetu ya Kibembe, kwa sababu watu wengi wananiulizaga uko wa kabila gani. Nikimwambia niko Mbembe, waga wanibelieve. So kwa hiyo ndio hivyo, lugha zitakuwa ni tatu ama nne kutokana na uelewa wetu, maana Kifaransa hapo tusidanganyane, siwezi nikaongea. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwakaribisha watu wote wa waimbaji, ma actors, ma fashion designers, ma photographers. Kama kuna message unataka kusenda kwenye community, you know this is the platform we have opened for you. Uko niko more than welcome kuwakaribisha nyote hapa ili mu promote vitu ambavyo mtataka ku promote. Tuko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kwa sababu kuwafanyia kazi ni wa kuhakikisha the first of the show inakuja ina trend Australia mzima. This is the time I need my Australian people want to share video zetu. Kitu ninataka niseme ni kama tuwe watu ambao tunataka kushare video zetu, vitu vyetu na talents zetu ambazo ziko kwenye community yetu. Yes, nimeongea sana because of what? I'm happy to be back and things have changed. And even me, I have changed. You know, if you notice the way I used to talk and the way I'm talking right now, on a huge difference. Why? Because things have taken a serious turn, and
this is how things are going to be. Kwa hiyo nashukuru sana. Make sure unajulisha ndugu zako, rafiki zako, unajulisha rafiki zao that the first lady is back again to the first lady show and we are back to business for good. Kwa hivyo mimi nimekama vile nimemaliza. Asante sana kwa siku ya leo and the next week utaona sura yangu peke yangu, utaona watu wengi ambao tutakuwa on the panel ku discuss mambo moja ama mbili, sijajua topic itahusu nini kutokana na host ambao watakuwa hiyo siku ndio watadecide on what we are going to talk about. But as I said, it's open to all of us. Mama, baba, mtoto, mpaka sijui vitu gani. Nyote mnakaribishwa hapa kwenye The First Lady Show ili tuongee kwa pamoja to educate society yetu, pia ulimwengu ambao unatuzunguka. Asante sana na Mungu awabariki. I'll see you guys next time. Make sure una subscribe, una comment, una like, una share video. Uhakikisha tunakuwa na traffic on the channel. You already know. Bye for now.